Bros Enterprises, agriculture raise all. Ni bila shaka watu wengi wamekuwa wakikata tamaa kuendelea na mradi huu wa ufugaji wa sungura kwa sababu ya changamoto iliyo kubwa, yani vifo vya sungura. Wengi wamejikuta wakikosa motisha kabisa ya kuendelea na ufugaji huu wa sungura. Sasa leo nimekuletea sababu ambazo zinasababisha sungura wako wafe na unawezaje ukazitatua changamoto hizo. Kumbuka, life cycle huwezi ukaizuia, yani mzunguko wa kimaisha wa mnyama yoyote yule uliopangwa huwezi ukazuia. Ila leo tutazungumzia kuhusu zile sababu ambazo zipo ndani ya uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo ili uweze kupata mambo yote haya, hakikisha unakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Na nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, hakikisha una subscribe ili kila tunapoweka video mpya uipate papo hapo. Tuende mbele. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha sungura wako afe kama ilivyo kwa wanyama wengine. Vifo vinaweza kutokea kwa sababu za asili, yani life cycle, sababu za kimazingira, disasters, sababu za kimagonjwa, diseases, na nyingine nyingi ambazo ziko ndani ama nje ya hizo. Wafugaji wengi wanafuga sungura kama mnyama wa ziada, yani kazi ya ziada. Kumekuwa na ufuatiliaji mdogo sana wa maendeleo ya mnyama huyo katika sekta za uzalishaji, ulishaji, afya, ama tuseme usimamizi kiujumla. Ili sungura wako asife, ni lazima usimamizi amania iwepo. Moja kwa moja, pasipo kupoteza muda, tuanze na sababu namba moja ambayo inaweza kusababisha sungura wako afe: vyakula. Ili sungura wako akue kwa afya nzuri, aendelee na maisha yake vizuri na kuzaliana vizuri, ni lazima chakula kizingatiwe. Unapomlisha sungura wako chakula kisicho sahihi kwa kuongeza ama kupunguza kiwango fulani cha chakula ambacho anahitaji, inaweza kumsababisha sungura wako afe. Mfano, watu wengi katika tafiti zangu binafsi wanalisha sungura mboga kuliko nyasi. Sungura mwili wake unahitaji nyasi zenye kamba kamba, lakini watu wanalisha mboga zenye maji mengi zinazosababisha vifo vingi sana vya sungura wadogo. Kwa hiyo zingatia kulisha sungura wako nyasi kuliko mboga. Na ukitaka kujua vizuri zaidi kuhusu nyasi, basi hii topic tutaiweka hivi karibuni. Walakini pia katika sekta ya chakula, unapolisha kitu ambacho si sahihi, yani kama vile sumu, inaweza kusababisha sungura wako afya. Sababu namba mbili, afya. Ili sungura wako aweze kukua vizuri na kustawi katika kizazi chake, anahitaji afya iliyo bora. Mfugaji yote yule ambaye anafuga sungura ama mnyama mwingine, ni muhimu sana kuzingatia mazingira yaliyo safi katika mnyama wako kama ilivyo kwa sungura. Magonjwa kama vile ya homa, magonjwa ya minyoo na mingine mengi yanaweza kupunguzwa kwa kasi kubwa mno iwapo mfugaji anazingatia usafi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia usafi ili kuepusha vifo vya sungura. Sababu namba tatu, maradhi. Unaweza ukazingatia vizuri sana katika sekta za vyakula, ukazingatia afya na kuepusha sungura wako katika magonjwa mbalimbali, lakini ukajisahau tu katika sehemu ya maradhi. Hapa utakuwa umefungwa goli ambalo ni kubwa zaidi. Mfano, unapomfuga sungura wako katika sehemu ambayo ni baridi sana ama ina joto kali sana, sungura wako wanaweza wakafa, tena kwa kiwango kilicho kikubwa sana. Kwa hiyo zingatia mazingira ambayo yapo katika kiwango ambacho ni sahihi kwa sungura wako. Sungura wako aina nyingi na kila sungura wanahitaji kiwango fulani cha joto ama baridi. Kwa hiyo unaponunua sungura, hakikisha unajua ni mazingira gani umemtoa na ni mazingira gani ambayo unampeleka. Sungura wengi wanapohamishwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanapata stress na mwishowe wanakufa, na vifo vingi vimetokea katika sungura ambao ni wadogo bado, yani tunasema stress. Ziko video nyingi ambazo zimewekwa na zingine zinakuja kuhusiana na maradhi. Ili uzipate zote, basi na kukumbusha usubscribe katika channel yetu. Mwisho, wacha ni kudokeze kidogo tu kuhusiana na uzalishaji na uendeshaji wa sungura. Iwapo kakosea katika sehemu kama hii, basi inaweza ikawa ni moja ya sababu itakayosababisha sungura wako waweze kufa.
Katika sekta ya uzalishaji, ili sungura wako wasife, hakikisha auzalishi sungura wa ukoo aina mmoja. Kumbuka, hii ni Bros Enterprises na leo tumekuwa tukizungumzia kuhusu sababu zinazoweza kusababisha sungura wako afi. Ungana nasi katika video nyingi ambazo zinakuja kwa kusubscribe katika channel yetu na kutuachia maoni pamoja na ushauri, ama kuna kitu ambacho hatujakizungumza, basi tutakipitia katika komenti kwa uaminifu zaidi. Tukutane katika video zingine.